wache tu. Sasa ni kaburi. Acha wacha bwana wewe. Wewe acha ni kaburi sasa ni wewe bwana. Derewe soka kutariza maneno wewe, lakini hiyo jimbo jamani, achana naye hiyo mwanangu. Hiyo ni nikumbusha wewe dabi mwanangu wewe. Unataka kufanya nini? Ah, una nini wewe mwanangu? Ngoja. Ni mkubwa wewe, angalia. Ona. Sasa imekuaje? Uko pale pale. Ndere wewe, utakuja nipo. Maneno yako koma basi nawe. Kina sikiti yaru. Unajua saizi kwa kuzimu, unasema ni msaidie kubara. Yeye kuliko pia angania tu mbele tu kai. Tu sana bwa mongeze. Uno mbavu. Salaba mboganya mimi napenda mambo ya misalaba mimi. Mimi nimekula chanjo mimi. Kama ni makaburi ni misalaba pote ile mbali. Simende lolote. Ni makaburi makaburi mimi sangapi. Kama jamaa miogopa shauri yao. Mimi sitishiwi kabisa. Mbona kaburi hata hiyo hata kama iko vipi? Mimi si mind. Asikate makaburi kuna magosti, hata kaburi utatembea usiku anza kwa na kusumbua.